Kwa Susan ali kuja pale mbele. And the judges start asking. Na wale majaji wakaanza kumuuliza. What is your name? Jina lako ni nani? She respond. Akajibu. My name is Susan Paul. Jina langu ni Susan. Your age? Umri wako? I am 40 years old. Nina miaka 40. So what are you going to do there in front? Wakamuuliza kwamba utaenda kufanya nini hapo mbele. I want to sing. Akaambia kwamba nataka. People they start shouting. Ha ha ha. Watu wakaanza kucheka. What is this woman got shot there in front? Huyu mwanamke ataenda kusema. If you see her hair, it was rough. Ukiangalia nywele zake zilikuwa mbaya. Rough, very rough. Nguo zake zilikuwa pia mbaya. So they said, what is she going to do there in front? Wakasema kwamba anaenda kufanya nini hapo. And they asked behind another question. Na wakamuuliza. How about your dream? Wakamuuliza ndoto yake ilikuwa nini. She said that. Akawambia, my dream which is one day to sing with an international singer. Siku, yani ndoto yangu ni kuimba na mwimbaji wa kimataifa. Then she was given a chance to sing there in front. Hivyo akapewa nafasi kuimba. And she sang a song said I have a dream. Na akaimba. So I want to tell you that. Na kwa hiyo. Maybe you have your dream here. But people they tell you that you are nothing. Lakini you can do nothing to your life. Watengine wanazokatisha tamaa. Imagine if Susan lakini kwa Susan hakukata tamaa. She could not succeed and reach to her goals. Watu walifikiri kwamba she has no have a heart of being giving up. Lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa kukata. Alienda pale. And those people who were laughing her. Wale watu walikuwa wakicheka. They started shouting to her. Walianza kumpigia kelele. She has done wonders. Amefanya vizuri. So the time when people see you that you're nothing to this world. Kwa hiyo kwa wakati ambapo watu wanakuona kwa sababu you see you that you can do more better than and then they see. Lakini unaweza kufanya vizuri kuliko wao.